Daddy, Dan. Yes, ma'am. Una fanya nini? Sinavaa uniform niende shule. Ne. Makelele ni ya nini hapa? Hata mtuwezi lala na amani? Kwanza ni pedo za break for minachelewa. Hati pesa ya break for? Sina pesa. Mama pedo waki nachelewa ama mini ye. Kwe mazi sumpe pesa enda kanunue breakfast. Daddy, chukua ndizi, enda ukauze. Mami siendi, naenda hivo shule.